Niko God fearing, niko hard working, niko humble pia. Ninampromise akinichukua kama bibi, nitakuwa mzuri, sita mlet down, sita mdisappoint. Nimeamua kutake hii opportunity kwa sababu nimeona ni mtu mwenye ako mkoa, ako pia ni God fearing. Ndio alikuwa anasema anataka bibi God fearing, mana, God fearing. Unapikia salad. Nitafurahia kama tutakutana na yeye mwenye ako na namba yake. Mwenye pia anaweza chukua namba yangu mpatie ni sawa. Anataka salad. Hebu sema tena, nimpeleke hii video, is my friend. That guy is my friend. Mpigie salasi. Mpigie salasi. Aya, sema ya mwisho. Usi, nataka hii. Social media Peter Silasia wa Salasia wa Mumias East anataka bibi alisema anataka namtumia na mimi ni God fearing niko humble ni sitam let down akinikubali kama wife yake nimetake hiyo opportunity kumchoose kwa sababu naona pia ametoka kwa humble background kumaanisha naelewa watu kwenye pia mimi naelewa watu lakini chakua siwezi mdisappoint mwenye ako na namba yake You look good when you are going. Sawa, tupigie PK. Tupiga picha.